Karibu kwenye Toto Charity Updates. DJ wa station ya radio ya Capital FM, DJ Lithium, alijitoa uhai akiwa kazini. Lithium mwenye umri wa miaka 34, aliwacha ripoti ya kueleza sababu za kufanya jambo hili la kusikitisha. Inaaminika kuwa DJ Lithium ambaye jina lake ni Alex Nderi, alikunywa sumu baada ya kuaga majamaa na marafiki zake kupitia jumbe alizowatumia. Kwenye Toto Charity Updates. Ni haya tu kwa sasa. Subscribe.